what you want to my end. There's a mono no tears in the Zaja where I can say whatever. No, now I tell us in the Zilu. They are never there to eat Quadanga and Amo. It's a mile, don't they say? They get a wrong anger mound, I did a mound, I go no come away as Yanata. Gelanesia, Koy, don't know any mamma, dear, and mamma, dear, I want to be no man, like Mumbaga, dear, where they are you? Ogaza way to get a born up, you know. No. Oh, you know the winners of the Gabba, no. To your goal and into Nen as Mboi, Macassis of the Yavala, that you are banking. So, Kadibusana, bro, come with the bro. Okay, thank you. This is a Muga, and we carry a Mosaic of Gamba TV, no quen. Thank you, na. Never more than one Deutsche Bar, Gamba TV. Thank you, Sana. Yeah, siro ya kwanita wa Salim, wa Mboi, Molwa. Na kwito ni Ndongoni, Kambo, na ni bro wa Masaa. Mugwaga kwa kube Masaa, ni wa mugu kwito. Yes. Pe sister, akadewa ni sister wangiwe wa Mwende, alafu nye ni wakatatu. Yes. So, idio nde kwito tuyandu tandatu. Tuyandu tandatu yu. Pe Asumani, ulo mbatee. Ape Amina, ape Stanley. Namana mna mazira magi Islam. Tuna mazira magi Islam unondwe. You background you to you. Sozo wa wawolozi ya ite Jimmy Mulwa you. Tethe ya kwa. Ni Mwoti Z. Awa ni Mwoti Tanzania. We eta wa Halima. Halima. Oh, eta nevi ya kana kakangangi kera wa Halima kwenu. Oh, na bebi na Amina wa eta mwezu kwa wa. Mwezo kuwewa. Halima. Nego. Kino na kena umotangas. So. Mazidu azuyu maumete gu. But hithi tuwe haslim. Oh. Hithi tuwe haslam. Tuwa Kristo. Salim. Mbe nambe kwa sinipole. Na sana unuwa kwete kila kunene. Sindu imu si na ziyo namo no. Thank you. Thank you sana. Kitha jini kwa kengwere una timu no keba milita hindu. Kino kitha thawe wa mwosi. Keke hitango. Kweo mezia. Yuta family. Ne owa Mboi Mboi anaye mwawi inaye gaf like mbona mbona yana dalili zia gino yu Mboi Mboi wezi anaye munene wanakuma before but yu kwa yani duazi kwe binde gube unethi wea oleka mwewethi ya ni nguona ba peki nukite sawa yes na unu wanena umao nusi nikala wapa ipu wanena umao wapa ipu ngazi umote mbele uru Uruma. Yule la yana mutembele ye tuwasi tamwa yuwa ya mbea. Yes. Ni wono ni afya ya ketenzio. Atuwa nena na mwea. Masa, iko. Mantho kilo u mantho, netha weo na mbesa. Uthi hospitali, uthi mwe. Wa thimwani uwa mamai. Kila ki uwa ya nundu. Ni nguwa na bandu ende enesa. Ambea bro ni za? Ambea bro ni sawa. So you are in the university, no mundo mo imanweza. Wezo mo lazimi. Plazi no mukua. So, no lazimo wede. O wiko, minikiti nage. Tano kumukunea, waka mukunea. Okay, kwa hundu wende. Kubi no na mukunea, alafu sometimes, nithi weekend, ni mutembelea. Yuti uo, teka la, na kilo weekend yomwe. Yu weekend yosu yonke ni uo na endi uruma. Ai, muna uwe. Yuka tende yu zite iwe piyo. Na mwea Masaa, ekondo. Tafadhali. Wendo mbea yuko zidi wako kwa ndende uwe ni wenda zibitale kana wenda wako nywa. Yuu, saizu ya mbea yi. Peo ndawane nengi uwa bade, nende yu no nywa. Yes. Nawezi yu mundu wako yu, no, wailo ambo, o kutulea. Ogezu kezi ondo uwa tabia. Yes. Yuu, last week. Mwona mwone yezimu. Na mwole bro wende yada. Wende yada nonyo ndawa. Yes. Ambe nende yada nonyo ndawa. But. Nongutu manezi okwa mwosie. Nundu kwa o yu ndina mbesa kidogo. Mbesa ila mkukwata. Ningwe kata. Ningwe sivitali. Ninithi mwe. Ni manenija uke na thina. Yes. Yu tu wambie. Kwanza yu tu emina medhina tengele. Wambie. Pe mbesa ni kwati ye. Na Mboi sivitali yo deba. Obu room around. Yes. Nigana nigata. Nigana ni zikala kena dena. YouTube wa ndiye adimwa. Adimwa ni wangu ni na mko na yezimo yu. Majioni ya zu we ozu. Ambia ni wa adimwa. Na adimwa we na ndabia.
dakitali amuya ni chau ni kina unaona na amuya ekanigata ekanenguka ni kutembele ni kenda na kwani manei paendi ata yes iliyo yunizira hapo singi shughuli naweza kupata ino jamu themba hiyo unaona kwa dio to shughuli kidogo yuna mguni elna mguni yuta the following day ni wo yunewe ye ainena neza yani inena neza yes we the undu ninewa inena tiwo unaona nena niwa inena kabai na manai iyo eta no dimi we na nengwa ndawe ndio na at least ungwewe yu niona nota weza sawa nota weza yu nyana relax yo kidogo I relax yu na panga ye lakini kalange amina ngo tutalo du aibiga ngo bandu nzio kenge ni mukone yo enge ni dukezi nyao all this time ndo wada yagelo waida all this time ndo ndabia ehirombia lugeda wazi wazi ningu waneza ne lakini nene na ndawa yes yu ningo mrodi ti doyu ndo ndo gi ne kalanga wethia ila yu ya nenie neza wa mama yu wazi ambe wose ziambe odoguma yu twazi not iyo twazi eso DJ Biado ni wate ni wa posti la posti majioni na zizi anona ai kwani mazako kozite iwe tuwa na mwonezimu yes na mwonezimu yu ambe ya nye nezawa na ndiyono nye neza nye nezawa yu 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 na zio kongo ngurodi yenge no jobu ina adhuku mangagu yu kwa chaku yu tete yu na mwaka yu ndivika yu kenata ai ni wana kwa niwe ni mamu na kwa niwe ni mamu simu yes ambia niwe mazani wa site wai na mwangela yu mwangela by the sorry mwangela te tuke na ke baba but kwa shugulila te wange vya kuwe uruma na mwoti ya shugulila nizi mwangela kama ingi yes so yule unangu nei ai nebe nye wapa unungu yuwa undu mamu wanda vya yu kani yegada kani ni report job kidogo ndi ni oni wete ndi sio kingi ngaisi masaa yutuone nazi ugie nazi oka ai mwangala mune azimwambia ai yu ona god nduzembe baada ya babunu radizili na radizili ni walewa lakini anrazi ni matu nenga jo matu nenga ambulance so maru ya tumu twae mamalusi yule ne gwizi ne the nyewe bana baile da bana babuku undu weza kuona mundu ito wa hospitali na lewa uiti wake weza ida we bai mse ni bana bange yes yudo lazima uzwa ne ondonge yule yune no ziangale na alika yundifika na bika uyu nundu na ke sizi ana ya nabika tisharo ni amina na mabeshte make pe banayo jaki ungeweta walea na obeste onge obuo yule na bi yu ndilikanga itine ne ni patakilio ne ya madera yuna azizio nona ba yu gila kinu gila kinu gila kinu gila kinu gila jambe kinu gila no da wazi ite wa muno kiazi ya guamba yu na ilo munya ba ila nenda unena yani yani yu nota awe yani wewe yu nota wasiti wa zaidi yu kilu gile kino ya gili na kwa kwa ne yu na ilo munya ba yes ya mungu wa waneta ni kinata angala wewe yu wate yu wa metuke yu nese na pika ku yu nese ya yu wako ndine na moji ya kanya nyetu wa ndini yu nyetu wa ndini yu nese ya mugeba ya unje babu mga masaju yu mga masaju di ndeta wa ndeta meti ndinya na azizi yondo wilio ona dinamu goli ona dinamu goli kendo na kidio dio na yakata ona abuga abuga ai na azizi ya ona ba ba masaa mwai tita wiko tuwa na mkwa dieu a waru na ndibidisha ai ndina wayu na mane nyewe ndepo na wewe na umalu kilobunza na jaribu ma cool down ondo to no cool ando down lakini you size go is cool munda ya jaribu ningi ninge go is no ambie kai kila mundu ayondo kwenda
You na goyi no ge na ogunia zi. Ogunia. You na ngwele zi. You na ni on a story aside my side. Mm-hmm. But before that. Kuyu yuta mundo we. Ona maybe wa masa. Ona muka. Imu nuna ama lagelo na waite. All this time ona hita wanundo maybe. Nda zizi ya piwe serious. You pa es vija lima mubija. Mwangela nuwa na mubikisi. Ena kabro kakira wa Frank. Yeah. You ni mana ndiye katika x-ray room. Yes. Nakita lusu aku na pisa pa ake toi. Yeah. Undo, you... Okay, no, niendai. Pa rode zibidale no na nena. Age yele siyai, wea ta, yona ta. You, pa uwe, you abiga zibidale. Yes. Ndi wanondo mungu wana ambele izye. Aga neni onde roile. Aga wole muga, wezawa. Amuya, enye nezawa. Yuku umabu, nana anena ingi. No magai ama na mosi before mako ke amongela. Yu magai ya ambio lanzi ne kana kasibitale kambe. Yu magai ama na mosi ba eno mba kwake. Weyozu. Kwa game ya Manchester na Chelsea. Eh, kwa game ya Manchester na Chelsea. Yes. Weyozu mazizi o game neza na Asila. Na. Zina gana ifani bio kama. Ni ifani, yuna bonona kwa ni ifani kwa Chelsea. Eh. Yino zindu na atinde ao kwa giu. Ni na gundwe. Ba ambie kwa fund yani pia nyingi mno sana. Yes. Ona aje kundizia gitaa. Wewe naezi ona hizo ziage ona ngwa binge ziage ilo na. Anenge ajezi. Ona biza ile ubone kwa sionde. Zizi ayage ite jezi. Lakini ana ifan wa Liverpool. Wa Liverpool ano. So you are mezu kuzi tio yuko ana ndio muongele ona mbele hizi. Madizi oneza zuzu zuzu maisha game. Game mwezi ya late. You to jamaa rutu avi twavio kwa ma. Masaa ni wezi wanu wako ma. You kwa chagu. Is around 6. Nuhu wako ni yu mwangela yu. Ako ni yu mwangela zimu wa mwe yu. Kweli, kusema kweli bahaya bapu. Kwa yu mwangela zivita. Zivitale. Yu yu mwangela manu wakie mazi mbete. Mamu wakua zivitale. Yu za izunu wana nena. Yu mwe mwija zivitale. Kwa mbena hake yu teyo. Yes. Nuhu nato mwira muka SMS. Akamwe uwewe yu SMS yu ila ina unamuto meete enye yomuka asensi ya izi ebe yaba SMS yu nato mewa tita nziyo yes uwewe ya eona doubt so suozui weyo uzui before we morning amba osanga ali amba ta oka ilobi oka ilobi yutiwe yu mwangela yu mauma kuya Sivita lezuma na roi wakua isili. Yuo mawasa ambulance. Tuwa na hake yu umeri nite. Nyo tii muka maza. Niwa na hake wanamajia imi. Pa ya mama lusi. Yes. Yu kunga pa uyu. Yuo yu mano ano unu maza umano wana niye. Mwana na. Yuo na mkuu nje. Muzeo. Amwe ni muzeo. Yu kunga pa uyu. SMS ya mwede. Uko ndizi ya kana. SMS ya mwede. Yu ambio mtu miambeza wembe. O maza rumia moka pesa. Maza ambio rumia moka pesa. Rumia mbeza. Eze mezi ila ya ati ya bagu. Mwere yu mbeza yizu. Nisi ya sindu ila ziba mba. Kwa yu sindu yu uka ukata. Ugwe. Uka uwe mbeja. Yuzi niyo eze mezi. Nundu wenu unango nisi. Yuzi niyo eze mezi ila wa mota viti. Na kuhunu oduko biyo na dana zoto wa zikita hali bando. Lakini weye mokoka weno jesindu. Yu ni after yu game ya vela. Okay. Yu wa mwe eze mezi. Yo nandizi munga ndizi tita wako mede, I think. Inaweze nunga alezi ya kitu baiza ita. Yu baiza ita uma. Onaza ita. Ozi nga aleza izu yu. Oza nga aleza izu yu. Yu kuogo oje yaba. Kuogo oje yaba na Nairobi. Yu maibika mamalozi mwangela. Maibika nizi ima. Yes. Nuhona? Yu na kwa. Mwebi nda teko na kaseti ya mundoto wa Kisanza. Kisanza malama. Kisanza kimbengo. Okay mbingo. Yula musikali. Yula jama soja. Ni mwewa. Ta kuna mazoezi. Tege ya wamu longo. Yu tege ya mba kwa kwa. Okay. Na mazaa is strong. Ibi ndo yu ya yu. Zamba. Nume kujuka bisa. Kwanza wanilika na my wife. Nuhu angula jayi. Nuhu kwa kie medhenera tu. Ambea. Angu amuka kwa jengu. Nuhu kwa mazoezi. Kani wengima nuhu neze mazaa. Anambi. Nuhu kwa ndewe mnyo sindula tu. Nuhu. Ndewe mnyo skala.
Chrome zero room you went away too. That way you so yeah, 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 Natuwa kuna kina nyesatu wa mina. Yito wakio kwa mananake. Kwanza na waka amba kwa ambandi. Yibi ndo yu ayere mbandi ni uwezi pala weta. Yuuu. Yibi ndo naye mbandi ni kwanza. Kwa kativu iti kwa? Onarana ambos yoka. Yoi azioka. Anazioka kwa kativu lakini pebi nda wakia. Yuuu pebi nda wakia amba kwa ambandi ni. Yuu ebi nda yu. Mweza inge yu. Oka no no oka oka ongama. Yipa hundi tono kweleze nyesa. Hundu yu wakia ambia. Kwa kativu ina ambia oka ongama. Ni ambo wiko recording ondo ando ala meombita eh o twikajo wiko recording ni recording de dawo na zumbinge so ito yekala ngati wogie ngati boya mweta eh ati boya mweta yima ende yana mbadi but we there you nake onungona niona bebinda nena goma ni yu ya mwezo yu kaze ladu na kunita ya tala eh atweke ya mazoezi kwa ndomeo eh yenda kuke kamrona likile mombezi ya ndomeo o eh ona mboi na na lea eh wale yule wana bala na modile ndo rela kwa na dokita wana na zimone ibia ya game yu ndo kwanza ni mo lekete kiasi eh ndo amugule mboi be na yishi wa mbe bro ni na yua na eh lakini yule na wazaina ina ina yetu kwina na yanzae eh kweli na yanzawa eh twende ya to ona tu yuko na drill drill tu yuko na kendo kita wadi kwa kitana kuna ke tree park side villa okay tayo nake eh eh you are gele you did you magetu you are no monde eh wa gele ni wona ko ni sharon this is the un eh na mwe eh ne no ni ambia do abozi mazano gwa na ina ina mo kuni ezimo na ambia we sawa mm lakini ni na issue hunu no na romwe wa gote muzio eh nondo no no na no na no na ile nondo ije na change we aita wa chau you na ora kule sharon na mukuli we mazai eh aita wa chau kila kwa itwa ni chau eh ambe ona kwandi ze azia yo sawa ambe ye sawa na mwe one wa ibula kwa maza yu ka mukulekela uita na yanda ndezi kwina byo ndo ka twizi dalen ziko okay ndo kamando na abato katomi ambesa eh you do yo kwa jana age ona amuke yongo ne nzimwe ambe yo bida ambos ko bos ko yui no tuze mbai ndika maza ne watu awa pama maluzi na nyau eh ambulance na mwe agi mwa kabanga muna nga munu ngale ya waka mugu ha ee nono na nabika ee ana ambiye nina wune otuti ee wana ni ugeta bao na mwye ne show na nditiye cha show lani diye ya ewa ee ground kwe na road show ya nagu ee nda imu kaya na za mwanza ni ngu mungu imtafadhali na amina show ee we bro ee abiga ambeya mazane wege wachau oxygen ee na mwene nge dano isho siyako bewa hiko penda isho ee tika langa na mwone azimu oza na aye ya pyo mm aye ya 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 na atila Angonenge, Angonia, Yang and Ambia, by a canana. Okay. I got Langangonenge, I got on there, Masani, what you more. You are a little X-ray. You X-ray is easier to family or my galan, the Mambo expert, you don't say the Iliata, the body and the guitar, the Iliata. Nina Mesesia. Na, na Mesesia. You can look at a non you. Go again, I am Bimbo. Na mabui mane matendo. Aha. Uona? Eh. But you were there you need to endo manana na ndakitali. Yes. Where the ndakitali uzuti to na ibo. Mhm. Where the no pewe no wa di lunch. Oh is you. We was you nini. Lazi ula una mojugulike wa mutia. Ah, ula no vule wa mutia so. Ona ndwazi yo na ishu li jamya ngazi. You ila no ni you ndwete la ndakitali uti to kuka. Nye na ya muongelai. Ekatu ikata. Ekatu ambo shugulike maundu ma ma moja ri. Sisi ya mzee mbozi ni kwa rambo mina isho hiba izo rambo mina isho hizo mzee ni naze ni isho ya mabui na ndiao na nyo skala ya eh yu pawe ni mwone na kulia makulio wethe ya yu nonguza hani wa mbako no mwonde yu nonguza nga ya ni chau mwono ni nata ni tuwe nata kwa uu ni mwono na ndiao na iko wa mwono giazi ya kwa mbawa nuro na suspecti kito TB eh kitu ya mzee mbozi yu tunaendaika postmortem lakini katika hii situation aise tayari ayu mazano rudie tunaitegela tu lakini haitegela ndio yu yule na zombie ndio the body zile na amekuwa tu stoneso kwa mtambangu kidogo eh na ndigito na ntenda na ntenda tenda ni kindo hizo kwa one time ndio da soft eh soft yuma boy na ntenda ya manje ni momu ona ona ngoi na ntenda ya manje ni mbumu game jundu kwa Mm. So you ndiye zeki ujo mazia makoyu ujo mazia
Go huni chao. Lakini akatwete. Yes. You the family. Toka you no more need support ya mashia mbigi mama saa na numa bangi ya madiko na nende makeza ba na ne ba yaba mundu wendo mukwata gwo kwato mukwata gwo. Yue. Support. You think it will end? Sana. Kwanza inyo ta kampuni ya ba kwe Kamba TV. Yes. Itu kwenda mtu kwa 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 hondo mtu ona. Yes. So, pege ndo tuambie kweka. Pe naomba na utuye na uu ruma. Wa kila mtu ona. Nwezi uwe na kala ruma. Nwezi uwe na pandu nezi kini kila mtu. Yes. So, yutu bangie ruma tukaenda daily. Apart from wajuma. Ibala, pandu pala tukwatie. Wajuma ni wangi together atu 10 meeting. Yes. Mati kila mtu ona. Tuweke ye majioni mungu wa kama uko job wa umawe yani nwazi uke kata uko waka kontributi kila wina job nikendo na hithi uka tungo mubea uka mana no watu support so miti nyizu yitha by kutoka 5 mpaka 9:30 nyizu ni saa ita tosia wiyo kila kingi nita asobi ya group WhatsApp group yes na Indra kio admin wabu, o tando ma family on tetu ameke admin yala mena ni ma adiwa adu ni kwa jeno rawa miona. Ina adiwa. Ni wa adiwa. Yes. So galigo ni ezu ala maroro na redio namu. O marote edie. Yes. Alafu kila kingi. Ni madiko. Mambo imasa. Mageda musi. Ndongoni. Olode zin ndongoni ni. Mombasa Road. Udaya Mombasa Road. Kambu. Wabika kambu. Udaibatia. Wabika kambu no kule. Ukadaibatia ni wa right. Ukaligila mzea makuti. Makuti wa. Ukaligila hive ngone. Ona toa kwao di mudito. Yue mudito. Ukulele unonwa. Yue mudito no. Okay. We pipe. Kenya pipeline. On your left. Wambatina Nairobi. Yes. No wambatina. Na mdongone. Yue wabika mdongone. Kwawe sakwa. So. Madiko makeza. Matuku. Kumi na atano. Mwakatano ugete. Of which ni Friday, you know ugete. Yes. So, this week, ngotu umanai. Ano marutethe tiara ati na chau, chama. Yes, akometo mamaluzi. Akometo mamaluzi. Nanabomo kamunya. Nanabomo kamunya. Tuina kutinde ya kuwagi wa stories ya kumutamia. Tunoni obeo sawa. Yes. Ta family. Anane na mze. Ambiani sa. Yes. Ambiani sawa. So, Tutedi hiyo wala ondo mtu ondo na WhatsApp na bena treasure nenda kuru nenge na mba kuhoju mseso wa Kamba TV ondo tuikaige magaye ni mangumasia kila mundo kila kwenda kwa ngoa yake na tukeko bando banda teka tambau o tumia kila tumia na kuma bau kiwicho onde o wiyo bau ituma kwa treasure nika nake kaiko na esabiva ila jingi yonde na hizi tuimira niyo support ya mashambiki Makamba TV na nuru meo juo namba edu umane ngobia namba ya treasure okay. Maende na kusanga ulo kuende ywa maekulia direction wekulia meeting yoruma ba pezi yetu waka nando isi mutao sumo meeting yoruma wabika yoruma 46 stage 46 yes kana Wabu ndi kila mwono nao miyese kwa anayi. Ndi uruma yese kia mwono. Iye. Wabi kapushu. Nao kulie club kita wa Galaxy. Yes. Galaxy wune wapa ya umbano. Iye. So wabi kapushu nao kulie. Nao kulie Galaxy niba. Iye. Yuhu yabu tiba aza. Yes. No wana leo kwa mituki. Iye. Haya. Tenda namba ya. Ila yutu to naiki ya mbeza baate kasiona nondo nime ndaanga masoma. Okay. Ee namba la hizo naigi ambesa ba. Namba treasure. Kana nezi ya treasure.